Hello guys, something has come into my attention. Can you imagine, huu ni mama ya mtu mwenye anapigwa like this. Why would you beat someone like this? Amekufanyia nini? Si tuko na watu ambao wameua watu na tumewapiga like this. Mtoto wa mtu kama amekushinda, murudishe kwao. Nobody deserves this kind of beatings. Domestic violence must stop. Enough. Nanielewa? Enough. Just look at her. Surely. Just look at her. Mtu hata ana jicho. Ulimtoa kwa wakati ulikuwa unamwambia aki hata siwezi lala juu yako. Ulipata akiwa amepigwa hivyo. It is high time domestic violence iache. Stop. Mtu akikushinda, wanawake ni wengi. Enda uchukue huyo mwenye anakufurahisha. Enda uchukue huyo mwenye anakufurahisha, ulete kwa hiyo nyumba. Uwa mwenyewe chukua urudishe kwao. Ha. Juu amefanya nini ndo mpige hivi? Imagine. Can you imagine? Nobody deserves this kind of beating. And shame on you if you are a man na unapiga mwanamke like this. How dare you?